kukuna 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 moyo yangu ni kune Kwezy Marley anafanya mziki kwa sababu ya wademo apate chata tu agongi tu mabinti na waishie huko. Hivi kabla kuingia kwenye music umengoja kumomba mke wako ushauri. Why queen video wako ame umemfanya queen video wakati uko na ujauzito? Imekuwa vipi vile? Umekosa queen video nyingine ama? Wakati tumeanza mapenzi mimi na yeye nilikuwa napenda sana mziki. Ya amenipenda, anaona kwamba anapenda na mimi mziki pia. Amiri Pro, iBreeze pamoja na Call It The Magic. Naambie mtu mmoja, watu wawili ambao hauzu kupatia project yako kwa maana unahisi kama wataharibisha na kuharibishia sauti yako. Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa salamu nisu wa sifiku wa kristu jambu sana. Kwa sifiku wa nukon kansani, unaposikia best devotion pata ni kube drama. Inandi kwa ni D-R-A-M-A, inasumika ni drama. Asante na shukrani kwa mishia subscribe to YouTube channel yangu. Inandi kwa ni A-TV, inasumika Alpha TV Burundi. Behind the camera, Lisie Inghuba, utapata bari yako. Like is nobody the business. Siku leo, nimemsikua Kwezy Marley. Inakuwaji brother? Safi shwari. Mufresh. Pua sana. Nice, mamu matoto ambao unafanya asubuhi amka bro. Na swaki, na kunywa chai, na oga nenda kazini. Nice sana. Big up sana. Kuna moyo ambaye ni moja ndani ya ngome yako imeonekana YouTube channel yako nyuma ya siku sita zilizopita. Naam. Imepewa dakika mbili na sekunde kama 32 ama 23 hivyo ndio kuweza kukamilika poa na kuweza kuitoa na kuna moyo au vipi? Ni kweli. Kitu gani ambacho labda umejivunia mpaka uweze kufanya project ya music? Nimejivunia sana kwa sababu ni kitu kinakuweka kwa maarufu. Kama ni mfanya biashara, biashara inaweza ikatoka faster kwa sababu ya umaarufu fulani. Nice. Music like business brother. Ni kitu gani ambacho unahisi kama ukikosa kwenye music ni lazima kabisa uache? Da, mimi naona kama ni inataka kufanana kama hivyo tu. Yeah. Kwezy Marley anafanya mziki kwa sababu ya wademo apate chata tu, agongi tu mabinti na waishie huko. Ah, sio kweli. Nafanya mziki kwa sababu ya maisha kesho itakuwa vipi? Maana yake ni kazi, hapana mademu kabisa. Mimi kwa sasa hivi najua nimeoa na watoto wawili, za mademu ya nini tena? Nimevaliza. Nice. Kwani unaweza kutupatia jina la Ibrahim kama jina lako kwenye music? Ibrahim? Hapana, sio ile Ibrahim. Kwenye muziki Ibrahim. Kwa nini sasa kuweza kujipatia jina hilo? Sikupenda kujiita hivyo kwa sababu hilo ni dini la waheshimiwa sana. Mambo ya dini hayo bana, majina ya dini tunawaheshimu sana. Inabidi tujiite kwanza yale majina. Kwanza Kwezy ni jina langu la Kirundi. La Marley ni jina kawaida tu la Kizungu ya. Okay. Nice. Kuna aina mbili ya video, kuna clean version na vest version. Hivi unaisi video gani umeipatia kipengele gani kisha baadaye ndo tunaendelea kuingia kwenye cheme cheme. Wewe ukiwaza sana utaribu confidence wewe. Da. Sicha kuelewa vizuri. Kuna aina mbili ya video, kuna clean version na vest version. Wewe ukiwaza sana utaluzi confidence. Jituliza kisha ndo unijibu. Kusubiri kwanza nijitulize nitakujibu. Asante sana. Anas kipindi hewani ni kile kile ambacho tunazoelea ni Buja Star Music ama Buja Star News. Ni moja ndani ya habari za wasanii ambao zinazo kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Unapomuona jema huu moja kwa moja kutupa YouTube channel yake, andika Kwezy Marley. Wacha tuingie tena kwa maswali ya kikubwa. Nikumbuche kama band kama nilisie Inguba. Nikushukuru sana tena brother, tunaingia kipengele cha pili, yani niseme kama kipengele kigumu kigumu vile. Asante sana, nakushukuru. Hivi kabla kuingia kwenye music umengoja kumomba mke wako ushauri? Hapana, si kungoja kumuomba kwa sababu wakati tumeanza mapenzi mimi na yeye nilikuwa napenda sana mziki. Ya amenipenda, anaona kwamba anapenda na mimi mziki pia. Sasa hivi nimekuwa naye, hawezi kunikataza kile chenye nafurahia. Inabidi nipate raha kwa mziki, napata raha kwa naye pia, na yeye anajivunia kuwa mimi mwana mziki pia. Nice. Buja Flavor ni kitu gani ambacho Kwezy Marley anakuja kubadili kwa Buja Flavor? Music ya Buja Flavor. Kikubwa kama kubadili, mimi naweza nikafanya video kali sana. Yaani kali sana zaidi ya wengine wote hapa. Ipo siku nitaifanya hiyo. Inshallah. Tukijaribu kuangalia YouTube channel yako, tumeweza kuipata ngoma ambayo imekunya dakika mbili na sekunde kama 23 kaweza kukamilika kabisa na kuna moyo. Labda niweze kuzungumza zungumza vile kivile kwanza kuanzia kwenye melody track gizo ulivyoimba. Ni kama ulitaka kuiga msanii fulani
Wiz design. Ina kweli gani hapo labda? Ah, mna ukweli wote sijataka kuiga. Melody yako kwa kuimba ulitoa kwa nani? Peke yangu tu. Mm-hmm. Sijamwiga yoyote. Hapana kabisa. Ukijua kama usiku wa leo kesho ta. Huwa napenda kusikiza sana wa Nigeria, watu wa Jue Leba, Ojue Leba, watu wa kwa wao na Wizkid. Nina marafiki zangu sana Dubai. Okay. Ni wasanii. Tunakaa tunakaa tunatulia sehemu moja, wanapiga hita, tunaimba kama kawaida tu fresh. Ndio kajikuta tayari umeshaanza. Nikakuta niko naimba kama wenyewe, naimba kama wa Nigeria vile vile tu nina. Ndio maana sasa nimekuja hapa nikakuta Wiz designer anaimba kama hivyo. Yeah, ikaonekana kama tunataka kuingiliana kwenye style. Lakini sitoshi, Wiz designer rafiki yangu tena sana. Lakini kama miezi mitano hivyo ndo tumeanza urafiki. Wakati natoka Dubai nakuja hapa, tukafahamiana naye, ndio tukakutana tunafanya kitu kita kuingiliana. Lakini sidhani kama sauti yangu na ya kwake vinataka kuingiliana. Usiku wa jana kwamba leo tamkia studio. Mambo matatu ambayo umengoja kurekebisha na kuweza kuyaweka sawa ndio uweze kujikamilisha kuingia studio. Ni vitu vigapi hapa? Push up. Uh-huh. Umesema vitatu? Vitatu. Push up. Kunywa maji ya vuguvugu. Mhm. Cha tatu ni kujiandaa kuwasha kebo alafu. Kitu gani ambacho unahisi kama music ya Buja Flavor inakosa? Hali ya kuwa muziki wetu wa Buja Flavor uzikuinuka sana. Vifaa vya kufanya video, kwa sababu naweza nikasema kama kufanya audio kwa sasa hivi naona kama alhamdulillah vitu viko sawa, lakini video, masuala ya video, vyombo bado kabisa vijakuwa sawa. Yeah. Amiri Pro, iBreeze pamoja na Call It The Magic. Naambie mtu mmoja, watu wawili ambao hauzu kupatia project yako kwa maana unahisi kama wataharibisha na kuharibishia sauti yako. Mimi sidhani kama kuna hata mmoja wote wanaweza kabisa. ni lazima udondoshe mmoja hapo kisha kwenye comment ndio utasoma kila kitu kisikilivyo. Mimi sidhani kama nikichukua kwa umesema watatu. No, nimekuambia iBreeze, Call It The Magic pamoja na Amiri Pro. Yeah. Okay? Watu wawili ambao hauwezi kupatia project yako. Kwa maana ukiwapatia ni kama itadondoshwa vile. Yeah. Mimi wote nadhani ni lazima wapa. Ni lazima wote utawapa poa. Yeah. Ni lazima sasa hapa kwenye Alpha TV uchague wawili tu. Mimi sioni hapo jibu kabisa samahani. Nice. Na kuna moyo umeweza kufanyisha Queen video ni mzuri sana, big up sana. Na nikuweza kurudia tena sehemu ya pili. Why Queen video wako umemfanya Queen video wakati uko na ujauzito? Imekuwa vipi vile? Umekosa Queen video nyingine ama? Bana mimi sijui kama na ujauzito. Kwa nini ukungoja kuchunguza? Sasa hivi si kuchunguza. Kwa nini ukungoja kuchunguza? Unajua kwa nini sikuchunguza? Director wangu ndo akaniletea naye. Okay. Mimi sikuwa nimemuona siku hiyo tu basi, lakini sikuwa najua eti au nikatai nimwambie mimi siwezi kudili na huyo DM kwa sababu mjamzito. Mimi sijui kuchunguza mjamzito didani kwa sababu sikuona tumbo limesogea kwa mbele. Yeah. Script gani ikiwa kwenye music yako ni lazima kabisa ubadilishe kwa maana unahofia bi mkubwa kule asije kumind sana? Sizani kama naweza kufanya video ya mwanamke mwenye yupo utupu kabisa, yupo uchi. Ya, haiwezekani. Hiyo ndio haiwezekani. Ah, siwezi kabisa. Tabia gani hauzitaki kumtumisha Queen video akiwa nazo? Unasema? Tabia gani ambayo huzuka mtumia Queen video kama iko nazo? Basi sijafikiria vizuri kwa sababu unajua mimi bado mgeni kwenye industry ya music. Okay. Ya sijui nini, sijasoma niangalie ma Queen video wanakuwa na tabia gani au nini, lakini tutajifunza hapo mbele niangalie itakuwa vipi. Kinyume na video bora, kitu gani kingine ambacho unaona kama Buja Flavor inakosa ili muziki wetu uweze kupigwa nje ya nchi? Mimi naona kama ma promoter mnaweza mkatusaidia sana ili tupite. Hicho kitu bado kabisa kijakwasa kwa sababu kuna wasanii wengi tuseme kama wakubwa zetu, ma legend wakina Fizo. Okay. Wakina Kidumu siwezi kumweka kwa sababu nishawahi kumuona Kenya kwenye television, lakini kama wakina Fizo, wakina Lolilo, ni wengi tu hapa, wakina Cedric Bangi, wakina nani, wale wote ni ma legend tunawaheshimu wale kabisa. Sijawahi kumuona mtu hata mmoja kwenye television ya inchi nyingine au dini kwa sababu sidhani kama ma promoter ndo hawafanyi hivyo. Sijui kama ni nini, sijaelewa, lakini inabidi tutizame kama tunatukafika huko mbalimbali. Nikitoka hapa nikienda Rwanda nimsikie, nikitoka hapa mpaka Kenya, Uganda ni waone, na sisi kama jinsi tunaonaga na wenyewe hapa. Yeah. Wengi wanapoanza music wanakuja na mbwembwe kubwa kama Kwezy, Marley alivyokuja hivi, na kuna meo kama Habari ya Mjini. Tutegemee kwamba ngoma hii ndo mwisho kabisa utarudi kuimba wala kuna zingine project ambao unaandaa?
Da, nimekwambia mwanzoni tumezungumza, nikakwambia kama mziki ni biashara. Okay. Sasa nikiacha mziki, maisha atarudi nyuma. Inabidi niendelee ili nisonge. Unaweza kutuambia ni siri gani ambayo unatumia kwenye mziki yako? Aliyakuwa kila mtu yuko anapiga heshima ya kipekee. Unasema siri fulani. Siri fulani ambayo umegundua kwenye mziki kuwa biashara, uweze kuambia wengine wasanii. Aliyakuwa tu ni kama wasanii wote watapiga hatua fulani kwenye maisha yao. Unajua mziki, nikitazama mziki, mimi naona kama siwezi kumwambia mtu kwa sasa hivi. Kwa sababu mimi nahitaji nitusue zaidi yao. Sasa nikiwaambia kwa sasa hivi wataona kila kitu, watafanya kama jinsi mimi nataka mimi kufanya. Inabidi wakati wataona mimi nimefanya wanige wao. Sasa kwa sasa hivi sio nitasema nini. Kipengele cha mwisho ni kwamba tunaingia kile kipengele cha introduce ngoma kubwa ambayo imetufanya leo tukutane na star mkubwa kama huyu. Nimefanya nipigie simu, naweza kumuomba appointment ya kuweza kukutana naye kama siku kama ya leo. Unaweza unaloti la kuintroduce ngoma yako kwenye Alpha TV? Inawezekana tu. Okay. Mm-hmm. Niulize, nitakwambia, umeshasikia inaimba aje? Niulize neno moja moja niweze kuimba. Nimesha kusikia. Labda uanze kupiga kapela kisha mimi nitakupiga tu stop nikwambie tupe hapo. Sababu wengi wakwambia I breeze baba ubahwe ulimsaidia jamaa huyu. Tusikie kama ni kweli jamaa ametumia sauti yake au vipi? Ah, twende kazi basi. Mzee, unajua unaelewa Kirundi? Nakielewa. Yeah, ini mano sio gutira. Yeah, oye. Okay. We mwana wari mgeneza, umaso hawe ya sonaneza, baby let me show you my love, yeah, yeah. Na chane chane you give me lover, I go buy a Range Rover, and I go give my soul, yeah, yeah. Kukuna, kukuna, kukuna moyo, yango ni kune. Kukuna, kukuna, kukuna moyo, mkwano ni kune. Hapo hapo, tunanzi hapo hapo, yeah, yeah. Kukuna moyo, why umeweza kuipatia title kukuna moyo? Unajua kukuna moyo, sijui kama unaelewa ni lugha gani, ni Kiswahili. Yeah, ni Kiswahili. Kukuna moyo. Manake kwa gazu mutima kwa Kirundi kwa ugotia taifa. Tuingie sasa kwenye chembe chembe kwenye music yako. Kitu gani ambacho umetaka kugusia hapo? Najua mimi nimetaka kusema kugusia kwa sababu unaweza kumpenda demu fulani. Kila ukimwona unasikia nafsi yako inarizika. Kila ukimwona anapita unazidi mfuate ni mwambie nini fanye nini, lakini unajisifia kwa kumuona na unajisikia raha. Endapo haumuoni ewa unahuzunika sana. Ila ukimwona hata kama una hasira zinapungua. Manake anakukuna moyo, manake anakukosha kabisa. Asante sana. Yeah. Urakoze chana. Yeah. Tuingie labda kwa kiganda ambacho umekipiga. Tupigie yeah. Kapela kiganda kisha baadaye unakuja kutafsiria ili tuweze kuagana hapo. tumeandikiwa baba, ndo tunasema tu hapa Mimi ni mbaya kwa kiganda. Turushke basi hapo. Kisha se change ngambe kubela nawe njagara kiwaka nawe njagara kubela nawe njagara kiwaka nawe waka wange sikulimba nyabo chitufunja kwa gala. Buyak. Tupatie basi tafsiri hapo kwa sababu hapa tokindanganya mimi ta appreciate. Bas tapingia wapi hapo? Kisheshe change ngambe kubela na maana yake mpenzi wangu anahitaji kuona wewe. Okay. Kisheshe change ngambe kubela na njagara kubaka njagara kiwaka nawe njagara kubela na nataka kulala na wewe. Eba nikushukuru sana mbosha abonyeza button nikundi kwa chini ya video yako. Nimshukuru sana Lisie Inguba Band Camera. Nimshukuru sana Kwezy Marley baba. Nikushukuru sana brother. Yeah, asante pia. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni ATV inasomeka ni Alpha TV Burundi. Yes. Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia mafans. Okay. Nahitaji mafans mje wengi sana. Sasa kwa sababu vitu ni vingi sana sijapata kuona. Vitu vikali kabisa siachi hapa. Kuna vingine viko nyuma kabisa. Ni vizuri mwe mnaangalia sana Eva na vitu vyangu kabisa. Nagomza kuidoga namba. Ni kushukuru sana wewe tena umeshabonyeza button nyekundi kuchini ya video yako. Lisie Inguba Band Camera. Stoke. Okay.